Naitwa Immaculata Kajitambanzi, ni jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Bukoba. Niko hapa kwa ajili ya kuwaelezea wanamkoa wa Kagera kwamba kama ilivyo ada na kama ambavyo imekwisha tangazwa na Mheshimiwa Jaji Mkuu, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma, siku ya tarehe 10 mwezi Januari mwaka 2023 kule Dar es Salaam kwamba kutakuwa na maadhimisho ya wiki ya sheria ambayo itamaliziwa na siku ya sheria ambayo ndio itakuwa ni kilele, na maadhimisho hayo yataanza tarehe 22 mwezi Januari mwaka 2023, na hiyo wiki ya sheria itakuwa kuanzia tarehe 22 mpaka tarehe 29 Januari mwaka 2023, na siku ya kilele ambayo ndio siku ya sheria nchini ambayo inaashiria mwanzo wa shughuli za mahakama itakuwa tarehe 1 Februari mwaka 2023. Na kila mwaka kunakuwa na kauli mbiu, na kauli mbiu ya mwaka huu ni umuhimu wa utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi katika kukuza uchumi endelevu, wajibu wa mahakama na wadau. Kwa hiyo hiyo ndio itakuwa kauli mbiu yetu kuanzia siku tunafungua, yani siku ya ufunguzi wa wiki ya sheria mpaka siku ile ya kilele. Na kwa mkoa wetu wa Kagera, maadhimisho haya kwa hapa wilaya ya Bukoba ambayo yatasimamiwa na Mahakama Kuu, pamoja tutajumuika na Mahakama ya Kimkazi Bukoba na Mahakama ya Wilaya Bukoba, tutaanza maadhimisho yetu hiyo tarehe 22 Januari na kwa kufanya matembezi ambayo yataanza katika viwanja hivi vya mahakama kuelekea kwenye viwanja vya Mayunga, viwanja vya mashujaa vya Mayunga. Na tutapokelewa katika viwanja vya Mayunga na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Albert Chalamila, ambaye ndio atakuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa wiki ya sheria nchini. Labda tumeona kuna utofauti, kwa nini tumechagua Mayunga? Siku zote huwa tunaanzia Mayunga, tunakuja kwenye viwanja vya mahakama ambapo kutakuwa na mabana kwa wiki nzima. Tumeamua kuchagua Mayunga kwa nia ya kuwafikia wananchi, kwa sababu si kila mwananchi angependa kufika mahakamani pale ambapo maonyesho yamefanyika mahakamani. Kwa hiyo tukaamua kwamba kwa mwaka huu tufanyie kwenye viwanja vya Mayunga ili tuwakaribishe wananchi wengi waje kwa ajili ya kupata elimu. Na katika viwanja hivyo vya Mayunga kutakuwa na mabanda ambayo yatajumuisha mawadau wetu, yani tukianza sisi mahakama kutakuwa na mabanda ya wadau kama ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, ofisi ya taifa ya mashtaka, chama cha mawakili wa kujitegemea Tanganyika kwa chapter ya hapa Bukoba, kutakuwa na wadau wetu wengine kama polisi, magereza, kutakuwa na wadau wetu wengine mbali na hao wadau ambao tunafanya nao kazi moja kwa moja kama mabenki, TRA, na hii yote ni katika kuhakikisha mwananchi wa hapa Bukoba akapate elimu ya masuala mbalimbali. Tutajikita kwenye utoaji elimu katika mashule, katika ukiondoa kwenye viwanja hivyo vya Mayunga tutakwenda kwenye shule za msingi, tutakwenda shule ya msingi Rumuli, Wakagongo na Kalema. Kwa shule za sekondari tutaenda Hekima, Bunazi na Kashozi, tutaenda pia chuo cha VETA na chuo cha kilimo cha Maruku. Hiyo yote ni nia kwa ajili ya kutoa elimu, kuelimisha umma kuhusiana na umuhimu wa utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi. Kama tunavyojua, jukumu hili la utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi ni jukumu la kikatiba kwa mujibu wa ibara ya 107, ibara ndogo ya pili D ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inaeleza kwamba jukumu mojawapo la mahakama ni kuhakikisha linakuza, linajikita kwenye kusimamia utatuzi wa migogoro.
Kwa hiyo wananchi ninawaomba mfike katika viwanja hivyo, mbali na viwanja vya Mayunga kutakuwa na utoaji elimu katika sehemu za wazi kama pale Ramshenye, Soko Kuu, Stendi pamoja na magereza. Maeneo yote hayo tutaenda kwa ajili ya kutoa elimu, na elimu itakuwa za aina mbalimbali, masuala mbalimbali ya sheria, mkuu ambao ni la kuhusiana na utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi, faida zake na majukumu ya wadau. Tutatoa elimu kwenye masuala ya ndoa, talaka, mirathi, mambo ya migogoro ya kazi, kwenye masuala ya sheria za watoto na haki zao. Hayo ni maeneo machache tu ambayo tutajikita, lakini tutatoa elimu kuhusiana na namna ya ufunguaji wa mashauri kwa njia ya mtandao na namna ya usikilizwaji ya mashauri kwa njia ya mtandao. Hiyo yote itawasaidia wananchi katika kupata elimu kuhusiana na namna mahakama inavyofanya kazi. Kwa hiyo hatutaishia hapa tu, katika kila wilaya, wilaya ya Muleba, wilaya ya Biharamulo, wilaya ya Ngara, wilaya ya Karagwe, na tuna wilaya mbili mahakama mpya katika wilaya mbili, wilaya Misenyi na wilaya ya Kyerwa. Kote huko kutakuwa hiki kitakachoendelea hapa Bukoba, basi kitaendelea huko, kutakuwa na ufunguzi, kutakuwa na utoaji elimu. Kwa hiyo tunawaomba wananchi, tunawakaribisha mjitokeze kwa wingi kwa ajili ya kupata elimu kuhusiana na masuala mbalimbali ya sheria. Kwa hiyo ninaomba, ninatoa wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Kagera, katika kila wilaya itakuwepo masuala haya ya utoaji elimu katika kusherekea maadhimisho ya wiki ya sheria nchini na siku ya sheria nchini ambayo kilele chake kitakuwa tarehe 1 mwezi wa pili. Pamoja na hilo, pia kutakuwa na elimu ambayo itatolewa kwa njia za redio katika kila wilaya pia. Kwa hiyo ninaomba wananchi, licha ya kufika kwenye viwanja ambapo kutakuwa na maonyesho, basi wao wanasikiliza redio, kwa sababu elimu itaendelea kutolewa huko kwenye redio. Atakapokuwa mtu na tatizo lake, utaelimishwa, utaeleweshwa, na utaeleweshwa utaratibu mzuri wa namna ya kutatua tatizo lake. Kwa hiyo nia yangu ni kuwaomba na kuwakaribisha muhudhurie kwa wingi katika matembezi pamoja na kufika kwenye mabanda yetu kwa ajili ya kupata elimu. Asanteni sana na karibuni sana.